bwana, unajua 13 million if you are ukipewa 13 million right now na uende nayo majuu, that is almost $1.3 dollar sasa imepanda. Sasa dollar imepanda, dollar is higher. Najaribu kuangalia hapo kwa mtandao. Calculate sasa dollar is gone. Calculate is 27. Ni gari hapa. Look at this one, madam. Join your gari. Who born you? Madam, I'm out to the row you. Do you know the price of this car? Look at this one. Hello. Kwani wewe ni ndovu? Unataka kupita wapi? Supite hapa. I'm doing. Watoto wa tajiri wako na madharau. Hii asira itafanya uishi kwenye milele. Unajua pesa babaka ako nayo na pesa niko nayo hata babaka ni vipi? Ah, nitoeni gari hapa. Toe nini madam? Hii gari. This is a Masi. Niite babangu. Kwani babako ni Mungu? Kwani sisi tulikuwa. Kwani babako anatumeza? Look at this one. Daddy, what do you say, dear? Daddy, Mijinga ya mutu, daddy. Hey, you put any gari hapa. Mbona mnapa gari hapa? Gari, kwani kupanga basi ni barabara ya serikali. Nasema tu any gari hapa. Ah, bwana, we know you, bwana. You know our rights. We know our rights. What is this, bwana? We know our rights, bwana. Nasema tu any gari hapa. This is a machine, bwana. Don't touch this one like this, bwana. This is a machine. Why are you touching a machine like this? I'm doing gari hapa. Well, we are not doing it. Look at this one, bwana. This guy is thinking that we can get here. Yeah, we just joke us. Hey, bwana. Daddy. Calling my food. Oscar. Oscar, do you read me? Gari si yetu. Oscar, do you read me? Umesema mtu hii gari hapa. Hata gari si yetu. Hapa gari haiko nini. Gari si yetu. Yaani gari si yenu alafu mnanana. Gari si yetu. Gari si yetu. Gari si yetu. Hii watu kasia. Watu namna gani? Sasa nani amepaka gari hapa? Leo atanijua mimi. Nani amepaka gari hapa?